Disemba 11 mwaka 2023 ni mojawapo kati ya siku ambazo wapenda soka wanazikumbuka sana kutokana na ujumbe wa aliyekuwa kocha wa klabu ya AS Roma Jose Mourinho kwa Ballboy. Wakati wa mtanange wa Serie A kati ya AS Roma dhidi ya klabu ya Fiorentina, kocha Jose Mourinho alimtumia Ballboy kufikisha ujumbe kwa golikipa wake Rui Patricio wenye maelekezo maalum ili Roma wapate angalau sare, wakati huo wakiwa wanacheza pungufu baada ya wachezaji wake wawili kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Nini kilitokea katika mchezo huo? Jose Mourinho akiwa anazisaka alama tatu wakati klabu ya AS Roma wakiwa wanacheza na Fiorentina, mapema tu dakika ya 15 Romelu Lukaku aliwatanguliza klabu ya AS Roma kwa bao la uongozi. Kama tunavyomfahamu Jose Mourinho ni master kupaki basi, aliamuru wachezaji wake kuwa na nidhamu ya hali ya juu ya ulinzi, lakini kwa bahati mbaya dakika ya 64 mchezaji mwingine wa Roma Nikola Zalenski akatolewa nje kwa kadi nyekundu, na dakika mbili baadaye Fiorentina wakafanya shambulizi na kusawazisha bao hilo. Jose Mourinho alianza kuhaha nje ya uwanja akitamani mchezo uishe na angalau apate sare, lakini akakutana na pigo tena baada ya dakika 87 Romelu Lukaku naye kutolewa nje kwa kadi nyekundu, na sasa wakabaki wachezaji 9 uwanjani dhidi ya 11 wa Fiorentina. Dakika ya 89 Fiorentina walipata kona na wachezaji wake wote isipokuwa golikipa walielekea kwenye lango la AS Roma. Jose Mourinho alijua wazi kuwa kona ile ingeleta madhara kwa klabu yake ya Roma, na haraka haraka aliangalia kushoto na kulia, na ndipo alipomuona Ballboy akamuita na kumnongoneza kitu. Halafu Jose Mourinho kachukua karatasi na kalamu akaandika ujumbe na mchoro wenye picha ya goli, kisha haraka akampa yule Ballboy na kumwambia amkimbizie kipa Rui Patricio. Ujumbe ule ulionekana kufanya vizuri, maana mpaka mtanange unaisha matokeo yalibaki vile vile, sare ya goli moja kwa moja. Baadhi ya kamera za DAZN zilinasa ujumbe ule wa Jose Mourinho ambao ulikuwa na tafsiri wa shepu nzuri ya ulinzi ambayo Mourinho alitaka kipa Rui Patricio aipange ili kuzuia ile kona. Ujumbe ulitaka Stefan El Sharawi na Edward Bov ambao ni warefu, moja asimame kwenye posti ya kulia na mwingine kwenye posti ya kushoto ili kuhakikisha wanazuia hatari ile ambayo ilikuwa langoni kwao iliyosababishwa na Fiorentina.